Ningependa nikizungumza kutoka nyumbani. Niambie Mheshimiwa Mudavadi na Wetangula. Wajue kwamba wakati nilikaribisha Ruto hapa Ikolomani, Mwanola, Waluhya hawakumtaka. Wakaona sasa mmeanza kuiba, ndio wakatoroka kwa bibi handshake ya Uhuru na Raila, wakaja wamechukua viti. Wenye hapa kukolere ni kazi. Kwa sababu hii msimama yangu Mheshimiwa Wetangula, mimi sio mwenye niliamua kwamba Kakamega iwe the political and commercial capital of the Luo Nation. Walioamua alikuwa Masinde Mliro, William Wamalwa, Mheshimiwa Clement Lubembe, Mheshimiwa Edward Hasakala, Mheshimiwa J.D. Otiende, Mheshimiwa John Osoko, na baba sata baranga kuruki Buluya, ni baba nyabara mkwenye Buluya kutenda ma Buluya wakani renge Kakamega. Wetangula, lift your thinking from a small house of the Buluya called Babuksu, uranja kupara manya Buluya, nuna mulama Buluya mamanya masata Buluya kularina na mulama. So if my elder brothers are wrong, let all our houses in Vihiga, in Busia, in Chitale, here in Kakamega, and in Bugoma know that the dream and vision of our forefathers political is not shared by Mudavadi and Wetangula. Ni watu wa kutafutia na kutafutia familia zao. Moyo kwa Kenya, moyo kwa Kenya, moyo kula runyanga, moyo kwa Kenya, moyo kwenya shinulu, moyo kwenya shindu, moyo kwa Kenya, moyo kwenya malua, moyo kwenya kins, moyo kwa Kenya. Before I invite our guests to speak, nina ujumbe ufuatao. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, you sit on the budget committee. And Parliament and the Constitution of Kenya imempatia nguvu ya kuamua pesa iende hapa, pesa iende kule. Please, members of Parliament, tusichezee maneno ya maendeleo. Maneno ya maendeleo, until money is in the budget, hakuna kitu itafanyika. Wakati tulitafuta kura, 2 years now, Mheshimiwa Ruto alipata kura hapa kwetu kwa sababu niliwaambia akiingia nitasukuma barabara yenye wamezungumzia hapa kutoka hospitali Kiwanyanyeke Shinyalu Rondo mpaka Chepsonoi itaisha. Hiyo pesa hajai kuwa katika budget. Mweke pesa ya hospitali, teaching and referral hospital, because I promised our people, hamjaweka, haiko. Mweke maneno ya kiwanja. Mheshimiwa Shinai, Mheshimiwa Ikana, Mnyimana Bakaku Meka, na mubole nukuli State House. Hii kiwanja, kumuluku sengjira manjabasaza, tutakuwama. Saa hii, katika budget, pesa ya kujenga kiwanja, hakuna. We must face our people and tell them the truth. Tukiambia President the truth kuhusu pesa ya kuweka kwa miradi yetu, sio kwamba tumuheshimu. Tunamkumbusha, that is why we were elected, to push for development to come to our homes. So, kiwanja ya ndege, tunataka, barabara, tunataka, hospitali, tunataka, watoto wetu, tunataka. Jambo langu la mwisho, nina furaha kumtangazia watu wa Kakamega County kwamba mimi na huyu Mheshimiwa Ndindi Nyoro tumekaa wiki mbili tukirumbana, mimi nikiongoza seneti na yeye akiongoza National Assembly, tukiteta kwamba pesa ya ugatusi iongezwe. Ndindi, I thank you vile mlituunga mkono. Saa hii MCS sasa tumeleta pesa mingi ambayo katika historia ya ugatusi ijai peana kwa county government. We have given counties 400 billion, 116 million, 788,147 shillings. Tumewapatia. And I want to tell Barasa,
Now, all governors of Kenya, you are not going to get away with 400 billion mpaka tumuulize pesa yenye tumemuongeza maifanyia kwa kazi gani. Barasa, I forgive you kwa sababu wewe hata hatujui ulitoka wapi. Wewe unakuja Shinyalu kwetu ati unakuja kutufundisha kupanda chai. Anatuletea seedlings. The people of Shinyalu knew how to plant tea even before you were born. Hiyo kitu unahitaji kuleta hapa sio mbegu, unahitaji kuleta factory ya majani hapo Imatala. Kakamega, Kakamega. Today, as I stand here promoting our children, I'm happy and proud to announce that I have now gathered enough experience as a doctor, as an MP, as a senator, and a senator again. 2027, I will be the governor of Kakamega. Nitafanya, nitakufanya hizi. Sisi wenyewe. Na wakati mimi nitakuwa governor, walimu sikieni vizuri. Hii kazi mzuri hika na amefanya. Tunaenda kuisera in August. Shinyalu atatua, ikonomani Shinali atatuambia. Hii pesa mzuri, mimi nikiwa governor, I'm going to pump money into education so that we can compete the other regions in this country. Mriyo mna humbulisa. Inyangiri za kutuha. Banaweru kaduwari na kani mukaundi government kameka muhonde yeru. Vashiere. Bita barulee aleo, mama havindu, batia ikitali, amina batia ilikuyani, vanda batia ilugari, vanda batia ibutere, vanda batia huisiero, niba hata mbasu mbasu. Kudukolo mamba niza lijenga, nakara yao lijenga, wazi mnyona mwena hudu minzu kari, niba shiere baruli imironje, baruli musali, baruli mshimole, baruli mkombuwa, mwos, nukusuku kama na zavendu putu kwa kaka. Shinali, I want to thank you. Ile caution umepatia mwalimu Chungani. Chungani, huwasa alira. Huwasa alira. Sasa da huwasa ruto nende rano, ruto ni president. Lakonoba alimu wa handi kongua, sukumi muheri obana. Tipuri di urrate mwenye kagezo, nukutipoko natio, mpandikanga, nenye wa handi jimeru. Huwasa alira lohono. Na handiki hano mwana kusara mwana unimi yaka 43 is when I was employing him for the first time as a teacher. Mheshimiwa Ruto, I thank you. Kwasa alira luhono sana. Maneno ya siasa, mimi ni fundi, tutakuja hapa. Naona imeanza kuyumba yumba. Hata Mount Kenya nyilikuwe natichekelea, wanachapana. Hata wakana njini nasikia sudi, no, sijui nini, hiyo pana, mini ko steady. Then vihuranga, natembea nabo olevo, abola Wetangula, nende viku, niza mwolele. Lakini mukulu na mukulu, nube nwe nyaku tia mulu chendo. Aurisi mwe semanga. Shosenji ranga, saa kumina moja asubui, utole ni jinule sisi mwe ata. Hichana utatuka amberi yao, handiyeni. Nutuka yao, handiyeni, utukata. Hasamate ni binutia. Na kabaseme, ituku liza kutuka. Kaduwaru weru, aliteko ya nabuduya, hainzinzi kombang. Na mundu henao, muwe kwe nyanga. Nipita roshilo tena. Na wala Kakamega Kings, dani ya nyumba. Thank you. Hii mpira yenye nimeleta hapa, ningependa kusherekea shule yetu ya Shanderema. You performed very well. Sasa, headmaster wa Shanderema, hii mpira, muende nimeweka wasichana, wavulana, mcheze mpira. We want you to continue playing well. Hilo tena, na wana Kakamega Kings, ndani ya nyumba, Julia. Thank you. Wana meru mrembe.
Muriomno Nenza Khalwale Nita Hano Kuhana Luyali Lukali Kumweshmiwa Fred Ikana. Asante Fred, thank you very much Mweshmiwa Dindi Nyoro for gracing this occasion. Dindi, you come from Kiharu. Kuna mambo ingine ambayo huko mlimani hamjui. The toughest election in the history of this country was the election of 1992. Wakati Moi alionana na Mheshimiwa Kenneth Ngindo Matiba. Matiba alikuwa hapa kwa soko 1992. Na hawa watu wote wa Kakamega wakampigia kura, akapata 13 members of parliament. Ukiwa hapa, hii maneno yenye waheshimiwa wanakuambia tekeleza, because you are lucky, you are a young man, you are in an influential position, use it well. Mimi nimekuja hapa kuleta these trophies. Hizi trophies mzuri mingi zimejaa hapa. The top trophies zenye mnaona hapo kali kali zinatoka kwa Shield Dr. Boni Khalwale. Director wa Shinyalu, tunakuheshimu, you are a very good teacher. Nataka hizi 4 trophies. 1 for mathematics secondary school, physics secondary school, chemistry and biology secondary school. You give to the best performing. Next year, Mheshimiwa Ikana, nakuomba utuite hapa tena. Wakati ninakuja next year, walimu sitakuja na hivi kombe. Hivi kombe, children will be competing over them. Sasa next year, watoto wenye watashinda kwa mathematics, physics, chemistry and biology, yenye linifanya mimi nikawa doctor, next year, wale watoto nitakuja hapa na kompyuta yenye utatumia ukisomea science at the University of Nairobi. Each one of you will get a computer. Watoto wa primary school, nimeleta hapa kikombe ya mathematics, kikombe ya Kiswahili na Kiingereza. Wakati nitarudi next year Ikana, wale watoto wa primary wenye watakuwa wamefaulu wanaingia form 1, nitalipia kila mtoto 20,000, 20, 20,000, 20,000. We want our children to become other Khalwales in this country. Finally, niko hapa na list mwalimu amenipatia. Nilimuomba anipatie list ya watoto katika hii shule ambao wanatoka kwa familia zisizokuwa na uwezo. Katika hii jengo la dining hall lenye unajenga mwalimu, unauliza kila mzazi kulipa 4,500. Hii list yenye umenipatia, kila mtoto natoa hii pesa, wasiulizwe pesa, mama yake anatengeneza changaa nyumbani, hakuna pesa. Wale watoto nimewalipia this 100,000 chukua.